ambao tumekuwa nao katika miaka hii yote kuanzia miaka ya 60 na kisema kwamba Kenya na Tanzania imekuwa na uhusiano wa kidiplomasia yani kirasmi kwa miaka 56 sasa ila tumekuwa majirani na ndugu kwa miaka mingi zaidi hata kabla wakoloni wakifika hapa nchini Kenya wakina mama wanapiga vigelegele na kufurahia siku hii ambayo wanasema ni siku muhimu kwa mwanamke yoyote katika eneo hili zima la Afrika Mashariki. Akina mama hao ni watu ambao wamejihusisha na swala zima la siasa. Mama Samia Suluhu Hassan pia amekuwa katika siasa nchini Tanzania kwa miaka mingi na hii imekuwa ni siku muhimu kwao. Alipofika hapa baadhi ya wabunge akina mama walimpokea. Tazama watu wamevalia waridi nyeupe hivi kama njia moja tu ya kukua pamoja naye na kumkumbatia na kumfurahia huku akimwaga. Kumbuke ziara yake ya siku mbili inaenda kukamilika wakati wote. Sasa mbali na masuala ya uhusiano amezungumzia kwa kina swala la COVID-19 kuanzia sasa. Amesema usimamizi wake utazingatia kwa kiwango kikubwa uhusiano kati ya Kenya na Tanzania katika masuala ya kudhibiti COVID-19. Amerejelea swala lake na kusema kwamba Tanzania haiwezi kuwa ni kama kisiwa. Lazima izingatie kwamba mataifa mengine yameathirika na janga hili la COVID-19 na niposa ni muhimu kwake binafsi kushirikiana na mataifa jirani hasa Kenya kuhakikisha kwamba masuala yanayohitajika ya kuvalia barakoa, kupima, kupata chanjo na kuosha mikono na hali kadhalika jinsi ya kuwatibu wanaougua ugonjwa huu wa COVID-19 na masuala mengi zaidi ambapo wengi wanatarajia kwamba litakuwa ni mwanzo tu wa kuboresha uhusiano ambao anasema katika siku zilizopita wengi walikuwa wamedokezea kwamba uhusiano kati ya Kenya na Tanzania ulikuwa umepatwa na masuala mengi ya misukosuko na nasema hiyo ni jambo ambalo halipo kikamilifu na hilo ni lazima lishughulikiwa kwa kina kwa njia moja au nyingine akisema kwamba kuna mengi ambayo yamefaa jamii zote mbili hapa nchini Kenya na Tanzania kuliko yale ambayo yametufanya tukosanishwe na nasema katika kikao hiki ambacho ulikuwa ni mwaliko rasmi wa Rais Uhuru Kenyatta anaona kwamba ni jambo la muhimu sana na akirejelea akisema kwamba japo alizuru Jamhuri ya Uganda anasema hiyo haikuwa ni safari rasmi ila alikuwa tu anaenda kukamilisha jambo ambalo lilikuwa tayari limeshaanzwa katika wakati ambapo Rais Pombe Magufuli alikuwa rais wa taifa hilo kabla ya kufa kwake. Kwa hivyo ameinulia Kenya mkono kwa kiwango kikubwa na kusema amepata mapokezi shwari. Aliandaliwa dhifa ya iftari hapo jana katika ikulu ya Nairobi. Mama Margaret Kenyatta alimwandalia chakula cha jioni. Wawili hao pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wakaweza kufanya mazungumzo ya karibu kabla ya kikao hicho cha dhifa ambacho kilijadili mambo mengi na mambo ambayo amerejelea mambo ya biashara na akazungumzia kwa mapana na marefu masuala muhimu ambayo kikao na Rais Uhuru Kenyatta kimeweza kuzalisha. Amezungumzia swala la lile bomba la gesi ambalo litatoka jijini Dar es Salaam hadi Mombasa. Amezungumzia safari za barabara ambazo moja itatokea Lamu nchini Kenya kuelekea Bagamoyo Tanzania. Amezungumzia barabara nyingine kutoka kaunti ndogo ya Taita Taveta kuelekea Tanzania na akasema hizi ni barabara ambazo zitaboresha usafiri, uhusiano wa kijamii katika masuala mengi zaidi. Kumbuka alikuwa akizungumzia jinsi jamii za eneo la pwani ambazo zinafanana sio tu kwa kijina au kitamaduni na kidini na kumtaja seneta wa Mombasa Mohamed Faki. Anasema japo ni seneta hapa nchini Kenya jina hilo sana sana limetokea katika kisiwa cha Zanzibar ambako yeye ni mzaliwa wa eneo hilo na ni siku ambayo ni siku akina mama wa bunge hapa nchini wanafurahia. Wanasema pia wao pia wanaweza wakatimia katika viwango vya juu zaidi vya uongozi katika nchi hii. Kwa hivyo ni siku ambayo ilikuwa
sio tu ya maspika wawili wa mabunge ya kitaifa bali kwa viongozi ya kina mama. Ni siku muhimu sana. Rais Samia pia huku akiondoka anasema kwamba masuala ya kibiashara ni muhimu kuzidishwa zaidi ya kile ambacho Kenya na Tanzania wanafanya kwa sasa kwa kiwango kikubwa zaidi. Kumbuka Kenya inapeleka bidhaa ambazo tayari zimeshapitia kwenye viwanda nchini Tanzania. Tanzania inaingiza nchini Kenya bidhaa ambazo ni vyakula hasa mahindi ambayo ni chakula ambacho wengi wanaita sima, wengine wanaita ni ugali, ila mahindi ni chakula muhimu nchini Kenya na Kenya haizalishi mahindi ya kutosha kulisha jamii hii ambayo ni ya watu zaidi ya milioni 50 kwa sasa. Ndiposa mataifa ya Uganda na Tanzania yana umuhimu bora zaidi katika kuisaidia Kenya kulisha jamii yake kwa njia nyingi vile. Na sijui ni kama alikuwa anatazamia na kusema baraka ya Mwenyezi Mungu jana baada ya ibada za kufuturu pale magharibi ya jioni ya Jumanne. Anasema dua ambazo zilitolewa baada yake mvua ukanyesha na ukitizama juu angani mawingu yametanda, ishara kwamba mvua inaweza kuanguka wakati wote. Sasa kwa hivyo kinachosubiriwa tu ni mgeni wa heshima ambaye kwa sasa huenda anawaaga wa maspika wa mabunge haya wawili kabla ya kuondoka akafike hapa nje katika uwanja wa eneo hili la bunge la seneti kupiga picha na kina mama hao ambao wanasema kwamba hata mvua ukinyesha lazima picha waweke kama kumbukumbu ya kumkumbuka mama ambaye ni mama kutoka eneo hili la Afrika Mashariki, kiongozi kama wao, na kama yeye ameweza kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Tanzania, basi pia wao wenyewe kama wanasiasa wana matumaini makubwa kwamba ipo siku wao pia wataweza kuongoza taifa hili la Kenya. Mama pia amezungumzia swala lingine muhimu zaidi kwa kusema usuhuba, urafiki kati ya Kenya na Tanzania ni jambo ambalo litakuwepo katika siku za usoni. Katika vikao na Rais Uhuru Kenyatta, anasema masuala muhimu ambayo waliweza kuzungumzia mojawapo ilikuwa ni kuboresha uhusiano huu ambao wengi wamekuwa wakisema kwamba wanatia doa kwamba uhusiano huu umekuwa na mvurutano wa njia moja au nyingine. Amezungumzia pia kwa kina swala la Tanzania kuangalia Kenya kuhusiana na swala la hali ya usalama. Kuna uhalifu ambao unafanyika wa kimataifa ambao unaathiri Kenya na Tanzania. Kuna uhalifu wa aina ya ugaidi ambao pia ni jambo ambalo linatishia masuala mengi ya maendeleo katika kanda hili la Afrika Mashariki. Kwa hilo anadhani kwamba kupitia muungano huo ambao wamebuni wa mawaziri itakuwa ni fursa bora ya masuala haya muhimu hasa kuweza kutiliwa mkazo, huku mvua sasa ikiwa ndio imeanza kudondoka moja baada ya nyingine. Lakini akina mama wanasema hawaondoki hapa hadi mgeni wa heshima atakapokuja, angalau hata kama ni picha moja waipate kabla yeye kuondoka na kurejea katika mataifa mengi na kurejea katika taifa la Tanzania. Ni akina mama tu wanaimba, sijui ni meze mate kidogo uwasikie kidogo wakiimba kabla nirejee na mazungumzo zaidi, huku tukimsubiria Mama Suluhu Hassan kutoka katika majengo ya bunge na kufika hapa ili kupata hii picha.
mtazamaji ni akina mama wa bunge hawa ambao wamefurahia siku hii ambayo kwao kumsikiliza kiongozi wa taifa la Tanzania akiweza kuhutubia, wana matumaini mengi kwamba ipo siku moja pia wao watakuwa na fursa ya kutimia katika viwango vya juu vya uongozi, huku mvua ikiamua sasa ndio itanyesha kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo sijui tutasubiria kipi ikiwa hii picha itaweza kufanyika au la. Kila mmoja anakimbilia angalau kujikinga na swala hili la wao wasipatwe na mvua, lakini kuna wale ambao wanasema wataketi hapa hadi kiongozi wa taifa hilo la Tanzania atakapoondoka na kuja kujumuika nao ili kupata picha hii. Ila mvua unazidi, bendi ya polisi ya Kenya iko hapa kila mmoja akikimbilia mvua isiwanyeshe. Wacha pia sisi tukimbie kidogo.